wengine wana Templo kuweza kukutana katika ukumbi huu. Tumekutana tena leo kwa lengo lile lile, kuitumia fursa ya mwezi wa Ramadhani kusambaza upendo, kusambaza furaha baina yetu, na kisha kutoka kwetu kusambaza kwa watu wengine. Ratiba yetu kama ambavyo tumeiona, tutaanza na dua, na dua itasomwa na Sheikh Saleh Kasim. Ilikuwa ni Imam Suleiman, lakini Imam Suleiman amempasia Sheikh Saleh Kasim. Kwa hiyo Sheikh Saleh Kasim, tafadhali hapo ulipo tunaomba utufungulie mkutano wetu. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Naam. Amina ya rabbil alamin. Tunaomba Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu katika nia zetu tulizokuwa tumeweka. Kinachofuata sasa kilipaswa kuwa ni lengo la shughuli yetu hii, kazi ambayo inatakiwa kufanywa na mkurugenzi wetu wa Templo, mkurugenzi mtendaji Sheikh Mrisho Mbwembwe, na washatoka pale Masjid Mamul kwa ajili ya kuja hapa pamoja na Templo wengine. Atakapofika tutaendelea na hilo zoezi. Labda kwa uchache tu ambao tumekwisha fika hapa, kabla sijamkaribisha Dr. Guram kwa ajili ya mada yake ambayo ametuandalia siku ya leo, tukumbushane tu kwamba lengo la Templo kutuleta hapa kiimani ni kutujenga zaidi kiimani katika hii fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika kutujenga kiimani imetukutanisha pia kuongeza network, kwa maana ya kwamba wale ambao tumefika hapa tunatarajia tutafahamiana zaidi, tutabadilishana namba, tutaongeza marafiki. Kwa kufanya hivyo ndio kukua au kuongezeka kwa hii Templo yetu. Kwa hiyo ujitahidi sana, usikae na yule ambaye umezoeana naye, ukae na mtu mgeni kabisa, ili ukitoka hapa uwe una orodha ya watu ambao umewaongeza katika hafla yetu ya leo. Lakini la kwanza, kila pili, kutuimarisha sisi kiimani ambalo tumelizungumza mwanzo kupitia dawa na mawaidha yatakayokuwa yanatolewa hapa na mijadala mbalimbali ambayo itafanyika katika ukumbi huu, itusaidie pia kwa lengo la kuongeza ufahamu. Ulipotoka na ulipokuja, ni lazima kuwe kuna kitu ambacho umeongeza katika ufahamu wako. Kuna tatizo la watu kuuzoea Uislamu, hasa wengi katika wale ambao wanaswali na wanafunga kila mwaka. Uwaga wengi hawana haja ya kuongeza kitu katika ufahamu wao, kwa kuamini kwamba wanayofahamu yanajitosheleza. Lakini kubwa zaidi pia itusaidie kuyafikia malengo ya funga yetu. Ndio maana mada imewekwa pale. Lakini kubwa kuliko yote, kukutana kwetu hapa lazima kuipeleke Templo katika hatua kubwa zaidi, ili mambo kama haya yaweze kuwa mengi na yaweze kufanyika kwa ukubwa zaidi. Kwa bahati nzuri, mkurugenzi wetu Sheikh Mrisho Mbwembwe amekwisha fika. Nimuombe sasa kwa mujibu wa ratiba aje afanye kile ambacho anatakiwa afanye katika ukumbi huu. Karibu Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Na kwanza tunamshukuru Allah
kwa kutuwezesha kukutana kwa wakati huu. Tunamshukuru na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote ambao kwanza wamesikia wito na wameitikia, wamefika hapa. Najua kuna wenzetu wengine wako njiani wanakuja. Kama ambavyo nimesikia machache ya muendesha shughuli baada ya kuwa nimefika hapa, tumekutana baada ya kupeana wito katika njia mbalimbali. Tumeitana kama Waislamu. Lengo kubwa la taasisi ya TAMPRO ni kuhakikisha kwamba tunajumuika pamoja. Nia kubwa kabisa ni kuunganisha udugu wetu katika Uislamu, kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi huu ni mwezi ambao yale yote ambayo yanakuwa ya heri ndani yake inatakiwa tuyatilie nguvu zaidi katika kuyatenda. Mojawapo ni hili la kukutana pamoja, tukajumuika, ila ndani yake tukapata chakula kwa ajili ya mioyo yetu, kwa maana ya mawaidha katika dini ya Uislamu. Pia tukazidi kufahamiana zaidi kwa pamoja, ila ndani ya kufahamiana huko kuwe ni njia ya kujenga zaidi ukaribu miongoni mwetu. Wale wengine ambao tunaonana kwenye mitandao ya kijamii lakini bado hatujakutana ana kwa ana, inakuwa ni fursa sasa ya kuanza kufahamiana na kutengeneza mtandao mkubwa ambao utakuwa na tija katika umoja wetu na Uislamu wetu. Kama mlivyotambulishwa, naitwa Mrisho Saidi Mbwembwe, ni mkurugenzi mtendaji wa Jumuiya ya Wanataaluma wa Kiislamu, yani TAMPRO. Na wakaribisha sana tena sana. Labda niseme kitu kimoja. TAMPRO, kwa wale ambao hawaifahamu vizuri, ni jumuiya ambayo ipo kwa ajili ya wasomi na wanataaluma wote. Yeyote ambaye amefika level ya vyuo vya kati kwenda mpaka kwenye PhD, basi yeye kiasili yeye ni memba wa TAMPRO. Kitakachobaki tu ni sisi kumshajihisha kwamba kama bado mpaka sasa haujakuwa mwanachama wa TAMPRO, basi ni wakati wako na nafasi yako kuhakikisha kwamba tunawasiliana, unapata utaratibu wa kujiunga kama mwanachama, ili uwe na fursa ya kunufaika na yale ya TAMPRO moja kwa moja. Kuna mengine unayapata na sina kupitia kwenye magrupu mengine, ila ukiwa memba wa TAMPRO kuna mengi ya ndani ambayo utayafahamu. Kuna harakati zinazoendelea utazijua, na kutakuwa na wepesi na wewe kuangalia nini unacho ili kuhakikisha unachangia katika harakati hizi za kujenga umma wa Uislamu. Naona pia kuna baadhi ya members ambao tulikutana juzi kwenye ofisi ya TAMPRO na nikawapa ukaribisho. Wachache naona wamefika, karibuni sana. Kikubwa tu ni kwamba tutakuwa na mambo makubwa mawili. Kwanza, tutapata mawaidha ambayo nia kubwa ni kutujenga katika imani zetu na mioyo yetu kwa ujumla. Na baada ya hapo tunategemea kwamba tutapata watu wa kuchangia katika mada ambayo imetolewa, ili wengi tuweze kupata faida kubwa zaidi. Baada ya hapo, kubwa la pita kalofuata ni mjumuiko wa pamoja baada ya swala ya magharibi kuingia katika iftari ya pamoja. Kote huko ni nafasi ambapo yule ambaye ulikaa naye mbali hapa unaweza kupata nafasi ya kuwa naye karibu, kuhakikisha mnafahamiana, na baada ya hapo
kunakuwa na ukaribu zaidi katika kuhakikisha kwamba mnajenga harakati za Kiislamu. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba nawakaribisha sana, na kongamano hili tumelifungua rasmi. Naomba nimruhusu MC aendelee na ratiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Mheshimiwa Mshombwe.